Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo, mimi ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na leo tupo katika usharika mteule wa Kajunguti. Hapa ni katika jimbo la Ihembe na tunajiandaa kwa ajili ya kuanza ibada ya siku ya Bwana, ambapo anayekwenda kuiongoza ni Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza. Karibu sana tukapate neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Luka 24:13 mpaka 35 ninasoma kwa msaada wa Bwana. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu hata uyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii na mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakimsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya 3 tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, walioenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema ya kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani
na kutufunulia maandiko. Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, na wao na wale walikuwa pamoja nao wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari za mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate. Neno la Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu uliyemfufua kutoka wafu Bwana wetu Yesu Kristo, na sasa anajifunua kwetu hata asubuhi hii kwa njia neno lake. Tujalie neema tumtambue Kristo katika neno hili, ili tuandamane naye katika ufufuko mpya wa maisha yetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Mweyuka na Pasaka. Haleluya, Bwana amefufuka. Amefufuka kweli kweli, haleluya. Asanteni sana. Sasa ni wakati wa neno la Mungu, na tutulie mbele zake ili tuweze kusikia anasema nini na sisi katika neno hili. Wapendwa, imani ya Kikristo, imani yetu ya Kikristo ina majira mawili ya Epifania. Epifania maana yake ni Mungu kujifunua kwa watu wake. Yaani Yesu alipozaliwa, Christmas, baada ya kuzaliwa ilifuata Epifania, yeye kujifunua. Lakini baada ya kufufuka pia, kama mlivyosikia katika somo hili, Yesu anajifunua tena kwa watu baada ya kufufuka. Ningependa nieleze kidogo juu ya kujifunua baada ya kuzaliwa na kujifunua baada ya kufufuka. Epifania zote mbili ni muhimu sana. Baada ya Yesu kuzaliwa, kama mnavyokumbuka, wapo ambao hawakuamini kwamba Mwokozi amezaliwa, si ndio? Wapo walihitaji kuhakikishiwa kwamba ni kweli huyu aliyezaliwa ndiye nani? Ndiye Mwokozi. Kwa hiyo Epifania ilihitajika. Epifania ni Mwokozi yule aliyezaliwa ajifunue, watu wamjue. Lakini pia tunaona wapo walioamini kwamba kweli Mwokozi amezaliwa, wakataka kuzuia ufunuo usifanyike. Ameshazaliwa, lakini hawataki watu wamjue, wamuone kwamba amezaliwa. Mmoja wao ni Herode, Mfalme Herode. Mnakumbuka mambo yake? Yeye alipopata habari za kuzaliwa kwa mtoto mwenye habari njema kwa taifa la Israeli, alitafuta kumuua ili watu wasimuone, si ndio? Alitafuta kumuua ili watu wasimuone. Kama mnavyosikia, mtoto akatoroshwa kwenda Misri ili kuokoa maisha yake. Sijui kama inawaingia vizuri hata katika mila zetu zamani zile ambapo tulikuwa bado tuko gizani, tunafikiri watoto wa kiume ni bora kuliko wa kike. Mtu akizaa wa kike baadaye akapatamo kavulana, anakatunza kama mboni ya jicho kwa kuogopa watu watakaua, si ndio? Kwa kuogopa kwamba watu watakaua. Hata katika ukoo ukiangalia vibaya wanakaua, wakifikiri kwamba sasa huyu amepata mrithi. Sasa hata Bwana Yesu baada ya kuzaliwa, Mfalme Herode hakutaka Yesu ajitambulishe kwa watu ili wamtambue kwamba ndiye nani? Ndiye Mwokozi. Akatafuta kufanya nini? Kumuua. Na kweli aliua watoto wengi wa kiume, akifikiri kwa kuwaua humo kwa kuua wengi hata Yesu atafanya nini? Atakuwemo. Lakini kumbe Yesu akatoroshwa mapema,
akapelekwa Misri ili kuokoa maisha yake. Tunajifunza nini katika jambo hilo? Kumbe kukimbia ili kuokoa maisha sio uoga. Mnasikia Kukimbia ili kuokoa maisha sio nini? Sio uoga. Wakati mwingine kukimbia kuokoa maisha ni mpango wa Mungu, ili uendelee kuwepo na habari ulizopewa na Mungu zije zipate nafasi ya kufanya nini? Ya kuwafikia watu. Kwa hiyo Yesu akatoroshwa, akaokolewa, na Herode alipokufa Yesu akafanya nini? Akarudi. Tunaona mama yake Bikira Mariamu na baba yake Yusufu wakatokewa na ndoto, wakasema sasa mrudisheni mtoto nyumbani, kwa sababu Herode aliyekuwa anatafuta kumuua hayupo tena. Sitaki kusema zaidi, msije mkatafsiri mengine, kwa sababu tumeona hata katika maisha yetu watu wanakimbia, alafu baadaye aliyekuwa akitafuta kuwaua alipokufa na wao wakafanya nini? Wakarudi. Ni mambo ya kawaida haya. Hayakuanza na nyakati zetu, yameanza wakati wa Yesu Kristo. Herode akatafuta kumzuia Yesu asionekane, asijifunue kwa watu, lakini Herode akafa. Yesu akaendelea na kazi yake. Sasa kuhusu ufufuko pia kuna Epifania, tunaendelea nao leo, siku ya kwanza baada ya kufufuka. Tumekwisha ona Yesu alivyowatokea wanafunzi wakiwa wamejifungia ndani. Alikuta wamejifungia ndani, akaingia hata bila kubisha hodi, milango yote ikiwa imefungwa. Wakashtukia ameingia katikati yao, akasema amani iwe kwenu. Tumesikia habari za Tomaso ambaye alikataa kuamini kwamba mimi sitaamini mpaka nichukue vidole na mikono yangu niweke kwenye makovu yake. Ufufuko, nataka niwaambie, ni mgumu sana kuamini hata katika ubinadamu wetu. Hata katika ubinadamu wetu. Yaani simuko hapa ndugu yako afe umzike, baada ya siku 3 ukuta amekuja kuwatembelea, mtakaa humo ndani? Tena acha mambo ya kuzika. Hata kama amekufa siku ya kwanza hamjazika, siku ya pili akafufuka, mtakaa? Hamwezi kukaa. Tunalia sana ndugu yetu akifa, tunamlilia sana, utafikiri tunampenda sana, lakini akifufuka hatuwezi kukaa naye. Hatuwezi kukaa naye, tutakimbia. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa upande wa baadhi ya wanafunzi wa Bwana Yesu. Alipofufuka hawakuamini kwamba amefufuka. Sasa somo letu leo linatupa habari za Yesu kuwatokea wafuasi wake wawili, mmoja anaitwa Kleopa pamoja na mwenzake ambaye hatajwi jina. Walikuwa njiani kwenda Emau wakitokea Yerusalemu. Kama mlivyosikia, kama mwendo wa masaa 2 hivi, wakawa wanatembea, wanazungumza habari za kufufuka, habari za Yesu. Tena wanasema huyu alitegemewa sana, atakuwa ndiye mkombozi wa Israeli. Lakini wakuu wa makuhani na wakubwa wetu, hili neno nimelipenda kwa sababu kwenye mjadala wa Pasaka mmesikia maneno mengi yanasemwa. Kundi la wanasiasa likawa linasema Yesu aliuawa na makuhani, viongozi wa dini ndio waliomuua. Sisi wanasiasa msio mnatusema sema, waliomuua ni viongozi wa nini? Wakuu wa makuhani. Lakini sasa huyu Kleopa anashuhudia, anasema wakuu wa makuhani pamoja na wakubwa wetu ndio waliomuua nani? Walishirikiana. Kwani Pilato alikuwa kiongozi wa dini? Kayafa alikuwa kiongozi wa dini? Unasema? Wa kiserikali. Kwa hiyo walishirikiana, viongozi wa serikali na wa dini walishirikiana kumuua Bwana Yesu.
Sasa hao wawili walikuwa wanatembea njiani, hawakumtambua Yesu, wakajiunga pamoja naye, wakasafiri naye. Akaanza kuwauliza waliokuwa wanazungumza, wakamweleza huyu mgeni aliyejiunga nao walichokuwa wanazungumza. Akawashangaa na wao wakamshangaa kwamba ajui kilichotokea. Sijui mnaelewana hapa? Tunaelewana Amewakuta wawili wanaongea habari za Yesu, lakini yeye ni Yesu. Akauliza mnaongea nini? Wakamweleza. Akawashangaa. Sasa nyinyi mnashangaa, kwani haikuwa imeandikwa katika manabii? Nyinyi mlikuwa wapi? Imeandikwa katika manabii toka wakati wa Musa. Torati yote imesema habari zake. Halafu nyinyi mnakwenda mnashangaa. Na wao wakamshangaa wakasema, hivi wewe ulikuwa wapi? Wewe ni mgeni hapa Yerusalemu, hata uyajui haya yaliyo? Kwa hiyo pande mbili zinashangaana. Pande mbili zinashangaana. Baadaye akawafundisha kwamba mtu huyo ilimpasa kuteswa na kufa. Bado hawakushtuka kwamba huyu ni nani. Sasa ilipofika jioni, alitaka kwenda kama mlivyosikia, lakini wakamkaribisha wakasema, jioni imekwenda, usiku unakuja, uje ulale, utaendelea na safari yako kesho. Akakubali. Sasa wanapofika ndani ya nyumba, mezani kwenye chakula, ajabu imetokea. Hapa tusikilize kwa makini. Ingetegemewa hata wewe ukikaribishwa kwenye nyumba ya mtu ukaenda kulala kama mgeni, wewe ndiye unaombea chakula? Wewe ndiye unayegawa chakula? Yani wewe umefika kwenye chakula, wameshaleta chakula, wewe ni mgeni, tena ni mara yako ya kwanza kuingia nyumba ile, halafu uanze kugawa chakula, si watakushangaa wageni? Sasa ndio ajabu iliyotokea. Mgeni wamemkaribisha alale, walipofika mezani yeye ndiye akainuka kugawa nini? Chakula. Tunasikia akauchukua mkate. Hii ni kawaida, Wayahudi wanakula mkate jioni. Akachukua mkate, akaumega, akawapa. Neno la Mungu linasema macho yao yakafanya nini? Yakafunguliwa, wakamtambua, na mara hiyo hiyo akafanya nini? Akatoweka. Akatoweka. Mgeni anageuka kuwa mwenyeji mezani, anaombea chakula, anaumega mkate na kuwagawia wenyeji wake. Ndipo macho yao yanafumbuka, wanamtambua kuwa ni Yesu, kisha akatoweka machoni pao. Ufunuo umekamilika. Ndio maana ya siku hii. Akajifunua kwao, wakamtambua, na akafanya nini? Akatoweka. Sasa tutafakari ndugu zangu. Jambo la kwanza, kumega mkate ni ishara ya ukarimu, ishara ya upendo. Na katika ukarimu na upendo tunamfunua Yesu kirahisi kuliko mahubiri yetu. Tukionyesha matendo ya ukarimu, matendo ya upendo miongoni mwetu, kwa kupendana, kwa kumegeana, tunamfunua Kristo zaidi kuliko tukimhubiri kwa maneno. Mlio vijana, mila fulani za Wanyambo hamkuzifahamu, lakini katika kijiji kama hiki cha Ihembe tu, ambacho ni kijiji cha asili, zamani zile familia zilikuwa zinamegeana. Wakichinja lazima wakate nyama wapeleke kwa rafiki. Wakiivisha pombe lazima wachukue pombe wafanye nini? Wapeleke. Siku wakikanyaga pombe lazima watoe mlamba wapeleke. Na jinsi inavyokwenda huku na inatoka huku inakwenda huku, okubegerangana, si ndio? Okuganuzangana, okubegera. Kwa hiyo matendo haya ya upendo na ukarimu yanamfunua Kristo zaidi, tena kirahisi zaidi. Tunaalikwa kumuiga Yesu
kwa kutenda matendo ya upendo na ukarimu miongoni mwetu, ili kwa njia hiyo Yesu aweze kufahamika kirahisi zaidi. Unaweza ukawahubiria watu, unaweza ukawashuhudia watu kwa maneno, lakini bila kuongeza matendo wakayaona yale unayoyahubiri yanaonekana kwa vitendo, Yesu anabaki mbali na watu. Yesu anabaki mbali na nini? Labda niwaulize swali. Ukisikia mtu anaeneza sifa mbaya ya mtu kijijini kwamba fulani ni mbaya, kwa kweli ni mbaya kupita kiasi, lakini wewe baada ya kusikia habari hizo ukafika kwake, akakukaribisha vizuri, akakupa chakula, akakupa cha kunywa, utamwamini nani? Utamwamini huyu aliyekupa, utamwamini aliyekuambia kwamba fulani ni mbaya? Kwa hiyo matendo halisi ya ukarimu na upendo na huruma yanamfunua Kristo zaidi kwa watu kuliko maneno yetu. Fundisho la pili, tunapokutana mezani tunakuwa vipofu wa mambo mengi. Hata leo tumeandaa karamu ya meza ya Bwana. Tunapokuja mezani tunakuwa ni vipofu wa mambo mengi, lakini kwa kule kushiriki mkate mmoja na kikombe kimoja vinatuunganisha na kuondoa upofu wetu. Sakramenti hii moja ambayo ni kwa wote, hakuna tajiri wala maskini. Kikombe ni kimoja na mkate ni nini? Ni mmoja. Hakuna kikombe cha tajiri, hakuna kikombe cha maskini, hakuna kikombe cha jenerali wa jeshi wala cha kopro, hakuna cha askofu wala cha mwinjilisti. Wote tunakuwa sawa kwa kupokea mkate ule mmoja na kikombe kile kimoja. Kwa hiyo tunaalikwa mezani kuukiri unyonge wetu mbele ya ukarimu wa Bwana Yesu. Yesu Kristo aliyejifunua kwetu kwa njia ya mwili wake na damu yake anaondoa tofauti zetu zote. Tukifika mezani tunakuwa kitu kimoja, na ndivyo ilivyokuwa usiku ule katika nyumba ile. Bwana Yesu akachukua mkate, akaumega, akawapa, wakamtambua, kisha akatoweka. Somo la tatu, kufufuka ni jambo moja, lakini kukutana na Yesu aliyefufuka ni jambo jingine. Yesu aliyefufuka ni hakikisho la ushindi kwamba kifo hakina nguvu tena. Tunaalikwa kutembea na Yesu aliyefufuka, na sasa anajifunua kwetu. Anakuja nyumbani, anakuja mahali pa kazi, tunakutana naye kanisani na kila mahali. Na mahali maalum ambapo tunakutana naye ni katika mwili wake na katika damu yake, mkate na divai. Ndiyo maana yeye akasema, kila mlapo na kila mnywapo fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ndugu zangu wapendwa, hata kama inauma, lakini ni lazima niiseme, nje ya mkate na nje ya divai tunamkumbukaje Bwana Yesu? Nje ya kikombe na nje ya mwili tunamkumbukaje Bwana Yesu? Ndio maana wazee wetu katika katekisimu yetu wakatuwekea neno, bulishembera ntajiraki ntashaga. Kila siku ya adhimisho la sakramenti nisiwe mtu wa kubaki au kuachwa, kwa sababu kwa kushiriki kwangu ninadumisha ukumbusho nilioachiwa na Bwana Yesu. Hata Kleopa na mwenzake hawakumtambua mpaka alipoumega mkate na kuwagawia. Kleopa na mwenzake hawakumtambua Yesu
kwa maneno yake alipowakumbusha habari za manabii, za Musa, za maandiko yaliyonenwa na manabii, hawakumtambua. Lakini alipomega mkate, wakafanya nini? Wakamtambua. Kwa hiyo nyimbo zinaweza kuimbwa na kwaya, tena wanaimba vizuri. Maneno tumesoma, wachungaji wamesoma, ukiri wa mitume tumefanya. Lakini bila kukutana na Yesu ana kwa ana, kwa njia ya mkate na kwa njia ya damu yake, uzoefu wetu unabaki ni mkavu. Uzoefu wetu unabaki ni mkavu kama wa Kleopa na mwenzake. Hawakumtambua mpaka alipoumega mkate na kuwagawia. Neno la Mungu linasema wakamtambua, kisha akatoweka. Jana tarehe 26 mwezi wa 4, ambayo ilikuwa ni sikukuu ya Muungano hapa kwetu, lakini pia kidunia yalikuwa ni mazishi ya kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, Papa Francis, mtumishi maarufu, kiongozi wa kiroho duniani, amefariki na jana amezikwa mbele ya watu wote. Mamilioni walikuwa wakifuatilia kwa runinga. Kwangu mimi, kifo cha mtu mkubwa namna hiyo kinaonyesha alama ya ukomo wetu, alama ya ukomo wa mwanadamu, na ni kengele ya kutufanya sisi sote tunyenyekee. Ndugu zangu wapendwa, kufa kupo. Naomba muamini kuna kufa. Pamoja na kwamba kuna sayansi ya madawa, pamoja na kwamba kuna teknolojia inasaidia watu kuishi miaka mingi, lakini hatima ya yote kufa kupo. Uwe mkubwa, uwe na hera, uwe na nini, kufa kupo. Na kifo cha Baba Mtakatifu kimeonyesha hayo. Pamoja na ulinzi unaoweza kuwa nao, pamoja na uwezo wa kifedha unaoweza kuwa nao, pamoja na kinga zote unaweza kuwa nazo, za bima unazoweza kuwa nazo, bado kufa kupo. Ndio maana Mungu akaweka amri mojawapo katika zile amri 10, akasema usiue, kwa sababu kufa kupo. Mnanielewa? Akasema usifanye nini? Usiue, kwa sababu Mungu anajua kufa kupo. Kama kufa kupo, kwa nini ufanye nini? Kwa nini uue? Maana alijua yeye ndiye anamiliki uhai. Hebu turudi katika habari ya uumbaji. Neno la Mungu linatuambia alimuumba mwanadamu, na baada ya kukamilisha uumbaji ule akampulizia pumzi. Kwa hiyo alipokamilisha uumbaji, kabla ya kuweka pumzi lilikuwa ni dude hapo. Sijui mnaelewa hiyo? Lisilokuwa na nini? Alipopulizia pumzi tu, ndipo mwanadamu anaanza kufanya nini? Kwa hiyo pumzi tunayoipumua mimi na wewe sio yetu, sio ya mwanadamu yeyote, ni mali ya nani? Ya Mungu. Anaiondoa yeye mwenyewe wakati yapendao. Huna ruksa ya kuondoa roho ya nini? Ya mtu, kwa sababu imewekwa na nani? Na Mungu. Na Mungu akisha iondoa ile pumzi, wote tunalingana, hakuna tofauti tena. Sijui kama mnalifahamu. Hiyo pumzi Mungu aliyoiweka kwako, anapoiondoa ukawa mfu tena, wote tunalingana, wote tunarudi kulingana, wote ni kabrini. Tofauti inakuwa ni kina cha kaburi na upana wake, si ndio? Kuna anayekufa wakamkaanga wakamwacha hapo?
wote tunafanya nini? Tunazikwa. Tofauti inakuwa ni upana wa kaburi na kina cha nini? Cha kaburi. Wakuzike kwenye nguo, wakuzike kwenye mrumba, waweke kwenye marumaru, bado umefanya nini? Umekufa. Wote ndani ya kaburi tunalala tena chali. Hakuna anayezikwa amesimama. Unaona tulivyo sawa? Mfalme analala, papa analala, askofu analala, kibaka analala, jambazi anafanya nini? Analala. Wote tunaoza. Hata tukikaushwa, lakini itafika wakati tutaoza. Wote tunaacha tulivyokuwa tumekusanya, kwa halali au kwa haramu. Wewe ulilima maharage kwa jasho, unayaacha. Tukikusaidia tunayala wakati wa msiba wako. Wewe uliiba ukajenga majumba kila mji wa Tanzania, unayaacha. Tutakuzika kwenye nyumba? Wewe umenunua magari yote ukaigeuza nyumba yako ndio gereji ya magari, unayaacha. Hatukuziki hata na moja. Una masanduku 80 ya nguo, wakati huyu mmoja hata chupi ya kuvaa hana. Wote mnazikwa. Tunaelewana? Vyote ulivyokusanya halali na ulivyokusanya haramu, unaviacha wapi? Hakuna anayekwenda navyo. Na hata wakirogo wakaviweka, vibaka watavifuata, wavifukue, wavichukue. Unasikia? Kwa hiyo kifo hakina suluhu ya kibinadamu. Kifo hakina suluhu ya nini? Ya binadamu. Kifo kina suluhu ya kimungu, aliye mfufua kutoka wafu Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama nilivyo wasalimu katika salamu zangu za Pasaka, sisi sote tuliobatizwa ni warithi halali wa mali zote za Kristo. Mateso yake tunarithi, kifo chake tunarithi, kufufuka kwake, kuishi milele tunarithi. Sisi ni warithi halali wa vitu vyote vya Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambavyo tunavipata kwa njia ya ufufuko wake. Ndugu zangu wapendwa, kama kuna kitu tunajifunza katika somo hili ni kunyenyekea. Tusidanganywe na viburi vya fedha, vya madaraka, vya umaarufu, vya nafasi. Hivi vyote vinakwisha tunapolala wapi? Kaburini. Na hili ndilo neno la Mungu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na ukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.